Ni matumaini yangu huberwa afya popote ulipo nchini Kenya jioni hii, na leo nakuja na habari nzuri. Hii ni habari ambayo wazazi watafurahishwa nayo na pia wanafunzi, sababu fahamu kwamba tarehe 26 ndiyo tarehe rasmi wanafunzi walikuwa wanafaa waanze kurejea shuleni kwa minajili ya kuendelea muhula wa tatu. Na wazazi wengi walikuwa na mshtuko mkubwa, sababu waliweza kupata taarifa kwamba kulikuwa na mgomo wa walimu tarehe hiyo ambayo wanafunzi walikuwa wanapaswa kuweza kurejea shuleni. Na tumeweza kuona kwamba jioni ya leo ni jioni njema kuelekea kwa wazazi pamoja na wanafunzi, baada tu ya KNUT Kenya, ukipenda the Kenyan National Union of Teachers, imeweza kutoa taarifa nzuri ikiweza kusema kwamba sasa siku ya kesho walimu waweze kurejea shuleni kwaende pale kwa minajili ya kufunza wanafunzi. Na hii moja kwa moja fahamu kwamba mpenzi mtazamaji, sasa inaenda kumsaidia mwanafunzi, sababu mgomo huu ulikuwa unaenda kuwa mgomo hatari ambao ungeenda kwa muda mrefu na ungeweza kutatiza shughuli ya masomo pale shuleni. Na hii ilikuja tu wakati ambapo KUPPET pamoja na KNUT ziliweza kukosa kusikilizana na muungano wa kuweza kuajiri walimu nchini Kenya, ukipenda Teachers Service Commission, sababu hawakuwa wameweza kufikiana kutokana basi na wao kutaka basi TSC iweze kuongeza mishahara. Na tumeweza kuona kwamba taarifa ya leo sasa hivi moja kwa moja kaimu katibu wa KNUT Kenya ambaye ni Colina Oyu ameweza kutoa taarifa hii moja kwa moja. Nikikusomea jinsi na namna ameweza kusema, mpenzi mtazamaji, inaenda kama ifuatavyo. Anasema kwamba since we have started handling the remaining issues administratively, the NEC has decided to remove the strike action notice that was set to expire at midnight on August 25, 2024. Pia akaendeleza akisema kwamba we urge all teachers to report to work on Monday, August 26 for the start of the third term. Akisema kwamba sasa wacha waweze kupatia tume ya kuajiri walimu nchini Kenya TSC nafasi ya wao kuweza kujirejea, na ikiwa hawataweza kutekeleza yale matakwa, kwa sababu hii ni TSC, huende imeweza kuambia kwamba release wanafunzi warejee shuleni, sababu itaweza kutatiza wanafunzi, sababu fahamu kwamba wakati kuna maandamano wanafunzi hawataweza kuendea shuleni sababu ya hayo maandamano ya walimu. Na tukaona kwamba Oyu amesema hivi, ikiwa TSC itashindwa kuweza kutekeleza hayo matakwa ipasavyo, hao bado wana jukumu lingine na wataweza kuleta tena hayo maandamano. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Collins Oyu. Na moja kwa moja fahamu kwamba mpenzi mtazamaji, hii bado ni ripoti ya Kenya National Union of Teachers ndiyo ambayo imeweza kutoa taarifa hii. Bado tunangoja tuweze kusikia KUPPET hao watatoa gani, sababu fahamu kwamba KUPPET ndiyo ambayo imesimamia shule za msingi na KNUT ndiyo imesimamia shule za sekondari. Sasa hivi tunazidi kungoja tuweze kujua KUPPET hiyo imeweza kufikia wapi, sababu hao bado hajatoa mwelekeo. Huu mwelekeo ambao umetolewa sasa hivi ni kuelekea kwa shule za sekondari, bado hatujapata ripoti kamili kutoka kwa KUPPET. KUPPET hiyo itaweza kusema nini, sababu pia hao ndio ambao wanategemewa sana pia ikiwa katika harakati ya kuweza kujibu kabla ya kesho tarehe 26. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tuweze kurejea katika ukweli wa mambo na kwa nini basi walimu wamekuwa kizidi kuhangaika na wakizidi kusema kwamba lazima wangeandamana. Fahamu kwamba utawala wa Rais Ruto umeonekana kwamba haujamjali mwalimu ipasavyo, na walimu wanasema kwamba ukiangalia katika sekta zingine, ukiangalia katika wizara zingine wako sawa, lakini ikifika katika wizara ya elimu, hapo ndipo mambo yanachemka na hapo ndipo wanalengwa, wakati hao ndio ambao wanafanya mambo mengi yanakuwa mazuri nchini Kenya. Fahamu bila mwalimu hakutakuwa na daktari, hakutakuwa na rais hata Ruto, hakutakuwa na professors na hakutakuwa na watu wa maana kwenye jamii. Walimu ni watu ambao wamebeba jamii kwa njia kubwa sana, na hao wanasema kwamba wameweza kuachwa nyuma.
sababu ukiangalia polisi hata hawakuweza kulia ama kuandamana, lakini mishahara yao ikaongezwa. Hiyo ndio ambayo ilikuwa inapelekea baadhi ya wao kuhisi wanatengwa nyuma, na wakijaribu kujitetea wengine wanaweza kutishiwa kuweza kuvutwa kazi, na walikuwa wamesema kwamba enough is enough. Na siku ya kesho kwa kweli wangeza kuonyesha Rais Ruto kwamba pia hao ndio ambao pia wanabeba inchi vile wanajua, sababu hao pia ni wa maana, sababu unaofahamu kwamba wakati walimu hawatakuwa shuleni pale, wanafunzi watazidi kupitia masaibu makubwa, na hii ingekuja kuweza kufanya serikali ijipate pabaya. Tuje tungoje tuweze kusikiliza vile kupe tutaweza kuelekeza, lakini kwa sasa hivi tushapata ripoti kamili kwamba NUT Kenya, the Kenyan National Union of Teachers, hao washaamuru walimu warejee shuleni kwa minajili ya kufunza wanafunzi, sababu hao wanaamini kwamba wakifanya mambo yazidi kuwa mabaya, watazidi pia kuumiza wanafunzi. Niposa huyu kaimu katibu Collins Oyu ndiposa amekuja na habari hii nzuri, akiambia walimu warejee shuleni sababu wanazidi kuzungumza na Teachers Service Commission, na wanaamini kwamba huenda Teachers Service Commission itaweza kuja na mwelekeo ambao utafaa kuweza kusaidia hao walimu wapate mishahara yao kama tu vile wamefikiana, sababu huenda wamezungumza ndipo sasa wakakuja na ripoti hiyo moja kwa moja, mpenzi mtazamaji. Mbali na hapo, fahamu kwamba siku ya leo pia kiongozi wa taifa Rais Ruto atakuwa na mkutano maalum, mkutano ambao pia utaenda kuangazia baadhi ya masuala mengi na ikiwemo pia elimu, sababu huu ni mkutano ambao utaangazia sana mambo na elimu. Ni mkutano ambao utafanyika usiku wa leo. Kwa mujibu wa taarifa ambayo tunazidi kuipata ni kwamba Rais Ruto pia anaenda kuzungumzia mambo mengi, huenda pia akaweza kuzungumzia kuhusu mgomo huo wa walimu na kuhusu jinsi na namna serikali yake ya Kenya Kwanza imeweka mambo kuweza kusaidia walimu kwa kuweza kuongezea mishahara, ndiposa wasikuje kuweza kulia na kusema kwamba watarudi kuandamana. Taarifa hii kuzidi kufikia moja kwa moja, tumia fursa hii kwa kuzidi kujiunga nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe. Fahamu kwamba wewe ni muhimu, na wewe kuzidi kuwa na sisi ni kuzidi kufanya basi channel yetu izidi kusonga mbele, ndiposa tunakuaminia sana, sababu subscription yako itasaidia uzidi kupata video hii mapema na punde tu tunapoziweka, mpenzi mtazamaji. Sina budi kukatisha makala haya niweze kuambia popote ulipo nchini Kenya, baki salama. Mwenyezi Mungu azidi kulinda na azidi kukusaidia kila wakati. Bye bye.